Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tuko wilaya ya Lushoto katika mji unaoitwa Baga. Hapa tumekuja kwa ajili ya maulidi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yanayofanyika kila mwaka. Kwa hakika ni miongoni mwa maulidi ambayo yanakusanya watu wengi sana wa maeneo haya na maeneo mengine mbalimbali. Tunaanza na Zafa baada ya salati al-asri, na sasa ndio tuko ukingoni katika kuipokea Zafa, na baada hapo insha Allah biidhnillah kuanzia saa 3 tutaanza kusoma maulidi ya mtume mpaka alfajiri. Kwa hiyo hawa wote mnaona ni wapenzi wa mtume na wamejia kwa jambo hilo tu. Kama nilivyotangulia kusema, hawa wote ni wapenzi wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na imejaa imani ya mapenzi watu hawa. Ndio maana umeona wamejitokeza kwa wingi kabisa. Kiangalia marika mbalimbali kutoka watu wazima kabisa, vijana, watoto, hal kadhalika kina mama. Hii yote ni kwa ajili ya mapenzi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, si lingine. Na hawa huwezi kuwabadilisha kutokana na mahaba yaliyojaa ndani ya mioyo wao. Hawa huwezi kuwabadilisha hawa. Sheikh, tunaona hadhara kila miaka inazidi kwenda, hadhara inazidi kuwa kubwa zaidi. Labda unaweza kusema shadi ina siri gani, labda ama hadhara hii ya hapa Baga ina siri gani labda? Na si Baga tu, hadhara zote za mtume zinazoandaliwa sawasawa, basi kila mwaka zinazidi. Hadhara zote, miji yote, vijiji vyote, hadhara kila mwaka inazidi kwenda juu. Kwa hiyo hakuna hadhara inayoshuka chini. Kwa kaida hadhara zote tunazozitembelea za vijiji vyote, miji yote, basi hazilingani, kila mwaka huzidi kwenda juu kwa kila jambo, kwa mahudhurio ya watu, kwa matayarisho, kwa mapambo, kwa visomo na mambo mengine kama hayo, na hali kadhalika uhudhuriaji wa wageni katika kila hadhara kila mwaka, basi wanasema namba huzidi. Neno moja kwa Tanzania pamoja na Waislamu wa Tanzania kwa ujumla wanapotazama muda huu hapa, inshallah la kuambia ni kwamba tuzidishe kumpenda bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika kumpenda bwana mtume ndio tutakuwa ni wafuasi tuliokuwa bora na wazuri. Na tukiwa wafuasi bora na wazuri, maana yake pia nchi itatengemaa kuwa na utulivu na kuwa na amani, na maulidi ndiyo yanayeleta usalama na kuzidisha mapenzi baina ya watu. Na katika miji, neema hii tunayoona, tunaweza kusema pia inachangia na kuchagizwa na kusomwa kwa maulidi. Kwa hiyo kusomwa kwa maulidi kunachangia kwa kiwango kikubwa kabisa kuleta rehema ya Mwenyezi Mungu. Hupatikana amani, hupatikana utulivu, hupatikana mapenzi baina ya watu, kwa sababu kwenye maulidi wanakutana watu wa kutoka sehemu mbalimbali, na ndio maana unaona wageni wanakuwa wengi, lakini yote ni kwa ajili ya mahaba ya bwana mtume. Kwa hiyo insha Allah tunataraji Tanzania nzima, kila kijiji, kila mtaa utakuwa unasimamisha maulidi ya bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. La kumalizia, hakuna kama unavyoona, hawa wote ni wapenzi wa bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana utaona tunaposoma maulidi kunakuwa na utulivu mkubwa sana, kunakuwa na amani kubwa sana. Hakuna vurumai, hakuna nini, kinyume na mikusanyiko mingine. Kwa hiyo inshallah haya ni mambo ya kuyadumisha ili kuleta mahusiano yaliyokuwa mazuri kabisa, kwa sababu mji kama huu si kwamba ni mji wa Waislamu watupu, lakini angalia leo mji mzima umefurahika. Ina maana watu wote wa dini zote wamefurahika kwa ajili ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi inshallah
na zafa inaanza kuingia, hiyo tutaipokea ili tukaswali salati al-maghrib. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma innaka ta'lamu ma nahnu fihi wa ma naqulu wa natajmu rahmatika fi amrina kulli فيسر لنا ما نحن في سفرنا وما نطلب من حوائجنا فرض علينا المسافات سلمنا من العلل والآفات ولا تجعل الدنيا ولا مطلق علمنا ولا تسلط علينا ما يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.